Tumeletewa maneno ya BBI. Tunaambiwa leo ati sasa BBI ndio inaenda kumaliza umaskini yenye naumiza wananchi. Na wale wanatuambia wamekalia viti wa serikali. Hiyo BBI ndugu zangu nataka msikize vizuri. Mimi nimesoma hiyo document. Nimeambia mawakili wangu wakasoma paragraph kwa paragraph. Hakuna mahali popote wamehusisha mama mboga, beba beba, boda boda, mama pima. Hakuna mahali popote hao watu wamewekwa kwa hiyo BBI. Na ndio sababu naibu wa rais anauliza, hii mjadala lazima tuketi tuzungumze. Hii BBI mmeweka president, deputy president, prime minister, deputy prime ministers na ministers. Huyu mama mboga ako wapi kwa hii BBI? Leo wameanza kumwambia ati yeye anachochea wa Kenya. Sisi tumesema, mimi nilifutwa kazi na mlisikia nikiuliza rais Kenyatta. Uhuru Kenyatta hakunifanyia favor mimi kunipatia kazi. Mimi nilifanya kampeni ya Uhuru Kenyatta usiku na mchana, mimi sikulala. So the position that I was given in this government was not a favor. I earned for that position. When I was fired, niliuliza Uhuru Kenyatta, can you come out and tell Kenyans why you fired me? Kama nimeiba, nipele kotini. Kama nimeshindwa kazi, tell Kenyans. Alisema? Hakusema. Nilifutwa kazi kwa sababu baba yangu na mama yangu, watu jua kali, hawana P.O. box, hawajulikani. Kama ningekuwa mtoto wa Musalia, ningefutwa? Kama ningekuwa mtoto wa Raila, ningefutwa? Mama, nataka nikuambie leo hapa. Leo utasema huyu alifutwa. Kesho, mko na watoto hapa. Kesho mtoto wako atapata nafasi, ataambiwa kwenda nyumbani. Mama, utatafuta mahali pa kwenda, mtoto wako amefutwa kazi, utashindwa mtu wa kulilia. Na ndio vile tunasema, lazima tukue na usawa katika nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi kuwa tu ikifika mahali ni kubadilisha katiba, kupatia watoto wa matajiri viti. Hiyo haiwezekani. Na ukitaka kujua hii watu ni walagai, sasa wameleta BBI. Wanasema BBI inaenda kumaliza corruption kwa nchi yetu. Tunasikia kila siku Raila anasema hapa. Leo Uhuru Kenyatta anaita MCS, anawaambia sasa nataka niwapatie grant kila mtu milioni mbili mbili, mupitishe BBI. Hiyo hapana ufisadi? Sio ufisadi bado? Sisi we want to tell the president, if indeed you have 2 million to give this MCS, tuko na population Kenya hii ya watu milioni 50 leo. Patia kila Mkenya milioni mbili mbili, tuletee hiyo BBI, tutapitisha very early in the morning. Sina mna hiyo? Noe kwa milioni zibiri wa haloba? Nikatelese neye kwa zibiri na haloba kurako mkono? Lakini hii Kenya, apana ya MCA 500 Kenya hii. Kenya ni ya mamilioni watu milioni 50. Kwa hivyo, ile ukora hii watu najaribu kutufanyia raundi hii mama zangu. Tafadhalini. Mkiona William Ruto anasema mambo ya hasla, anajua ile anasema. Sijui kama tunaelewana? Mama, leo wewe hapa nyumbani unadharauliwa. Raila anaita sisi takataka. Ati watu ya wheelbarrow takataka. Unafikiria yeye ametununulia sisi magari? Raila ana bahati, baba yake amekuwa vice president Kenya hii. Raila amezaliwa baba yake akiwa vice president. Musalia amezaliwa baba yake akiwa minister. Abantu bano shibe Singapore mwalota. Ukienda kuambia Raila leo na Musalia ati mimi nimeoa kwa mtoni, atashangaa huyu mtu kichwa imeruka. Ati nimeona lishere mati, atakuuliza lishere ndio nini? Kwa sababu yeye amesoma chura kwa shule. Ndio akaambiwa chura inaitwa frog kwa kizungu. Lakini nishuma mnyamashere. Na ndio vile tunasema, lazima tubadilishe huu mjadala ndugu zangu. Msikubali hawa watu, nyinyi ndio mtaumia. Mimi nawaambia leo tunaambiwa ati sasa tukipitisha BBI tunapeleka 35% kwa counties. Leo as we speak, hata 15 ya katiba hii imewashinda kuleta hapa.
Mmeona Oparanya kila siku akisema kaunti hazina pesa, kaunti hazina pesa. So tukipitisha ndio pesa zitoka wapi? Sisi nyinyi mnarudishiwa hii mzigo hapa nyumbani. Mama anataka niwaambie hapa nyumbani. Msichoke kupiga magoti na kuomba Mungu. Eh? Maisha mnapitia hapa, mimi huyu nimepitia. Mama yangu akinizaa mimi, mimi sikuzaliwa kwa hospitali. Si ndio ulio mara moja? Eh? I'm telling you, mimi sina kadi ya hospitali. Mimi nilizaliwa 1982 wakati fujo ilikuwa Kenya hii. Mama wanje anze bulira mara moja. Na mimi nataka niwaambie mama zangu hapa nyumbani. Ile mboga wanadharau leo unauza hapa nyumbani. Ile biashara yako kidogo unafanya hapa. Raila anaita hiyo biashara takataka. Na wewe ulisimama na yeye last general election. Nyinyi wote mmesimama na Raila Odinga. Leo anasema anaambiwa mama mboga kwa wapi kwa hii document anasema hiyo ni takataka. We want to tell Raila Odinga. Hii biashara unadharau ya mama mboga. Siku ingine hii biashara ya mama mboga hii majaliwa ya Mwenyezi Mungu itakuja kuwa supermarket siku ingine wewe Raila. Mama Pima hapa nyumbani anaangaishwa na polisi. Mama huyu auzi changako kwa mapenzi yake. Anauza changako kwa sababu maisha ni magumu. Na ndio vile mimi nawaambia wewe mama Pima, hata mama yangu ameuza changaa. Hakuna kitu mama yangu hajauza dunia hii. Nataka nikuambie mama Pima wewe. Wakati huyu William Ruto atakuwa rais wa nchi hii, hiyo changaa yako itageuka itakuwa ba. Na huyo polisi mwenye anakuhangaisha siku nyingine atakuja kukupigia salute kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zetu wa bodaboda hapa nyumbani, najua mnateseka. Mimi si ati sijui. I know you people are going through hell. Tumo. Tukiambia Raila anasema ati hiyo bodaboda na wilbaro ni takataka. Ndugu zangu msijali. Vumilieni. It is just a matter of time. In the next one year, hii bodaboda wanadharau. Siku ingine Mwenyezi Mungu atawafungulia barabara na hiyo bodaboda mtanunua magari na hawa wangwana mabwenyenye watakuja kuheshimu dunia hii. Yeah. Sijui kama nelewana ndugu zangu bana.